Mimi CDF nimeweka 15 million na kuomba tu kwa heshima niongezee 20 million tuweze kumaliza shule ya Miss Miss, tuhamishe wanafunzi waende huko, unipatie university ikuje Sigor. Hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais. Neletu unen, tunakushukuru sana. Mbolea imeshuka chini kutoka 6,500 ako 2,500. Ni kuombe kwa minajili yao wananchi wa hapa. Ngamuko ibose mbolea, puswege swegora, chomba bande siko tore tok pichu. Iyo tunakuomba Mheshimiwa Rais. Itore, asimandaye niru. Itore, you are the second president ambaye amekuja leo kapke sosio. The first president ambaye alikuwa amekuja hapa kukiguri enara amoe. Ogi nyoko yote sukulita kapke sosio. Gamunga iturai niru, masindana nina albasit. Laili mua bichuko lehelji sukuli nibasit Mheshimiwa Rais. Yani, asike asirke le kapke sosio, okay, le donated by His Excellency, Dr. William Samoyara Ruto. Asante sana na Mungu aweze kukubariki. Thank you so much. Huyu mjumbe wenu ameongea vizuri. Hiyo mambo ya sola, ya maji, ya borehole hapa, hiyo milioni tano tutampatia. Hiyo maneno ya maji amesema ile itatengenezwa hapa. Tayari PS wangu bwana Korira najua. So mutakunywa hiyo maji. Na ile kazi ingine shule ile amesema pale Miss Miss. So nitatuma sasa wewe wacha. Nitatuma kwanza PS wangu akuja afanye assessment. Kama inahitaji hiyo 20 million tutakupatia. Kama inahitaji chini kidogo tutakupatia. Kama inahitaji juu kidogo tutakupatia. Sina mna hiyo? So nitatumana hiyo assessment ifanyike. Na hii kapke sosio kwa shule. Munasema munataka igwe na bus. Bus. Baada ya mwezi moja nitatumana bus ya kapke sosio. Lakini hii Agot nga ga onge tino mwanga leke jangi. Pocha mane jiji manda sini. Nyone UDA ananwe ndigo pete. Nyone ano. Uyu Mandazi aendele kumanga manga ama akuje UDA. Wale wanasema UDA akuje UDA nione. Wewe Mandazi. Wanasema amri ya wananchi ndio amri ya Mungu. Sawa sawa? Tumekubaliana? UDA, mimi niko UDA tiari. Kwa sababu wao unasema nikuje na niko tiari. Haya, asante Mheshimiwa Rais. Ngoja. Wacha sasa nimpatie